Hello, karibu Siri Channel. Leo nimewaletea story moja ambayo ni story ya ukweli kabisa, na hii story natumaini za kufundisha. Hapo zamani za kale kulikuwa na marafiki wawili waliopendana sana, Janet na Najma. Walisoma pamoja tangu shule ya msingi hadi walipoingia sekondari. Janet alikuwa ni msichana mwenye bidii sana katika masomo yake, lakini Najma alianza kubadilika. Alianza kupuuza masomo. Muda mwingi akatumia kufanya mambo ambayo hayana maana, kuangalia movie. Lakini kila siku Janet alimfuata Najma. Rafiki yangu, naomba usome. Kumbuka kwamba wazazi wetu sisi wanatutegemea na wanataka tusome kwa lengo la kuwasaidia. Naomba usome kwa bidii rafiki yangu. Lakini Najma alimjibu, achana na mimi. Nitaishi maisha yangu, na nikitaka kusoma ni mimi, na nisipotaka kusoma ni mimi. Naomba usinifuatilie. Janet akamjibu, Najma, mbona umebadilika hivi? Mbona hukuwa hivi kabla? Nisikilize kwa makini Janet. Wewe unapenda kusoma, soma mwenyewe, na mimi usinifuatilie. Kila mara Janet alimshauri sana rafiki yake, lakini rafiki yake hakuelewa. Miaka ikaenda, wakafanikiwa kuingia kidato cha 4. Janet aliendelea kusoma kwa bidii, lakini Najma hakubadilika. Wahenga wanasema, unakumbuka shuka kumekucha? Ndio kilichomkuta Najma. Oh my God. Wakafanya mtihani vizuri kabisa, matokeo yakatoka. Siku ya matokeo ilipofika, Janet alipata ufaulu mzuri sana, lakini Najma alipata matokeo mabaya. Najma alipoona akasema, jamani, ni mimi nimepata matokeo haya? Mbona rafiki yangu kafanya vizuri sana kuliko mimi? Hivi ni kwa nini majuto yanakuja baada ya kupita? Kwa nini naumia? Kwa nini sikusoma? Leo hii ningefanya vizuri kama Janet. Naumia sana. Moyoni mwangu naumia sana. Ningekuwa vizuri sasa hivi, ningeenda kusoma na mimi mbali. Baada ya hapo maumivu haya yalimsasa sana moyoni mwake, hivyo aliamua kutengeneza mashauri mbalimbali kwa ajili ya wanafunzi ambao wapo shuleni, akiwaambia naombeni msome kwa bidii, kwa sababu majuto yatakuja baada ya kuhitimu. Napenda wadogo zangu msome kwa bidii, msifanye makosa kama niliyofanya mimi. Historia ni ya kweli kabisa nakwambia. Na kama umeipenda, naomba usiache kulike na kukomenti. Bye. Nawatakia kila la heri. Bye. Nawatakia kila la heri. Utaona nzuri zaidi.